God have mercy upon us. Baya, ubwela, baya, ubwela. Sasa nina taarifa moja nzuri sana. Kuna Masai amejitokeza, atatupa nyama mwezi mzima, nyama ya ng'ombe. Bomba class. Boom! Shakalaka Rastafari. Back to the bone. Sisi hatuli ng'ombe, bro. Sisi Rastafari. Noma. Unajua viongozi mwanangu, viongozi wetu hawana itikeli. Hawana itikeli. Zingua. Nakulaji nyama mwanangu ng'ombe sisi. Sema sisi ndio tumezingua sisi. Kwa sababu hii mzabini yake sinaitwa Mo. Mo si ndo ng'ombe. Tungejua mapema tusinge kuja. Ukasaini mapema. Boom! Kashakalaka boom, sasa kabla ndio stable name. Ani hapa amesema atakushia. Atomic bomb. Simone. Shazingua. Hauna light up. Umesikia. Umesikia. Hizo issue huku bado. Bado. Hii hapa Jamaica. Huko Somalia. Ah, ningekuwa Kingston Jamaica. Au Kumasi Ghana ile. Ghana, hiyo Kumasi Ghana, leo unaizungumzia Ghana sasa Kumasi ya Ghana. Sio Mwanza ya Ghana Ghana ile. Sio hiyo. Sasa sikilizeni. Sikilizeni kwa makini. Msimu uliopita ligi tulikosa. Naomba msimu ujao tukaze, tusitoe boko. Sawa? Hivi kocha. Boko ndo yuko wapi? JKT. Asa timu yenyewe ishatoa boko, tushinde kutoa sisi boko wachezaji. Acha ujinga. Mna fly au? Amna. Flow FFE. Sasa wachezaji, mtakula nyama au hamli? Atuli, nyama atuli. Rastafari, boom, shakalaka Rastafari. Sasa nguvu mtatoa wapi? Kwenye nyama. Afu mimi sinaitwa Noma. Ndio manoma noma. Na nilipo kuja bongo nikawa no? Nikawa Noma, sirijua siri nyama. Okay. Nikapata mbadala. Sema boom. Boom, Rastafari. Rastafari. Mimi nguvu natoa hizi hapa, hapa. Hapa. Elwe flishe. Unga walishe huu. Na kunywa uji asubuhi na usiku, na jioni na mchana, yani kifupi siku nzima. Huu hapa. Kabla mazoezi, baada mazoezi, kabla ya mechi, una virutubisho vyote. Cheki. Energy, carbohydrate, protein, fat, calcium, iron. Elwe flishe hii inaitwa hii. Unapatikana wapi? Unapatikana wapi huu? Sehemu zote. Maduka yote kwa Mangi supermarket unapata. Taja sehemu vizuri. Mapi supermarket? Makumbusho pale. Makumbusho Masalau kote unapata hii. Sawa sawa. Sema Elo Police. Elo Police. Sema noma noma. Noma noma. Wewe noma. Mimi noma. Tisha. Tisha. Ubaya? Ubwela. Ubaya? Ubwela. Sisi ni noma. Noma noma. Femi friend them. Big Bone Carrier Call. Bombo Clack. Atomic Bomb. Sema nguvu zangu uje ukiachana mazoezi mazoezi, nguvu unazopata kwenye ujilisho huu. Unajua lazima lije hapa. Chana mazoezi. Kwa magoma. Magoma unamjua kumbe? Sio nayajua, sio mmoja ninayo mengi. Magoma gani unazungumzia? Sasa kabla hujaondoka, nani ana swali hapa lolote? Wewe. Hivi hivi siwezi kupata msusi yote ambaye anaweza kaniongoza. LF lishe bora.